Wengine wanajaribu kuniusia uoga mimi. Oh, Deputy President, unajua hii watu ya pombe ni kali sana. Wewe na ni mtu ya kuchaguliwa. Si watu watakufukuza vile walifukuza Mutudho. So mimi niseme namna hii. Mimi sikuzaliwa kwa hii kiti ya Deputy President. Sikuzaliwa hapo. Nimepata tu juzi. Miaka hii ingine yote nilikuwa nakaa tu naendelea. Ninakula na ninakunywa. Na ninaendelea na mambo yangu. Sio lazima nikae hapo milele. Kama hii kiti itapotea kwa sababu ya kusema watoto wetu hatutakubali wauziwe sumu, niko tayari. Niko tayari. Na hakuna kiongozi yeyote, governor unajua, mtu angetaka kuwa anaongoza walevi tupu. Hata sisi tungetaka kuongoza watu wasafi, watu wako na heshima, watu wako na familia. That is the pride of leadership.